Sifa ya kwanza kabisa ni unyenyekevu. Na mimi sitaacha kusema, msema kweli mpenzi wa Mungu. Sifa ya pili ambayo amenivutia sana ni bidii. Ndaisemea popote pale bila kumumunya maneno. Watoto wa kike mwige Dr. Tulia kwa bidii. Ukiwa na bidii kama Dr. Tulia, tutaendesha nchi vizuri sana. Mimi naamini anapopita huyu mama ameacha alama. Wana Ikuti muombeeni sana huyu mama. Kakaangu Sauli umepata dada mzuri, mtumie vizuri. Na watu wasikuchonganishe na watu wengine. Utakula wachuya. Sifa ya tatu, wasomi wana tabia moja ya mavuno, kujivuna. Nyie wanyakiusa nasema kuifuna. Atukuifuna. Dr. Tulia atukuifuna. Anashuka chini. Ndio sifa kubwa ya viongozi duniani. Ya mwisho ni ubunifu. Ukiwa mbunifu, hata sehemu pakavu, watu watakusaidia. Ni sawa sifa ya mwisho, ambayo ndio itakuwa ya kwanza, uchamungu.